Hello, habari, karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza scrub ya kahawa. Hii scrub hii itatumika kwa ajili ya kuondoa chunusi, madoa, kama una mabaka, kama mtu ana makunyanzi, yoyote au michirizi. Hii ndo scrub hasa muhimu kwa ajili ya kutoa hivyo vitu. Sasa chukua bakuli yako ama sehemu ambayo utaenda kuchanganyia. Kisha unaweka kijiko kimoja cha sukari. Baada ya kuweka kijiko kimoja cha sukari, ongeza kijiko kingine kimoja cha kahawa. Hii ninaweka tu kwa ule mchanganyiko ambao ni kidogo tu kwa ajili ya uso. Lakini kama unataka uwe mwingi zaidi, utaongeza kiwango pia cha hivi vitu tunavyo viongeza. Haya, baada ya kuweka kahawa, weka baking soda. Baking soda hii hapa ninayotumia. Unaweza kutumia aina nyingine yoyote, lakini iwe ni baking soda, sio baking powder. Hii hapa iko madukani, boxi la blue na nyekundu. Unaweka na yenyewe kijiko kimoja. Weka katika mchanganyiko wako kijiko kimoja cha baking soda. Kwa hiyo hapo tunakuwa na michanganyiko mitatu tayari. Kuna sukari, kuna kahawa pamoja na baking soda. Ichanganye vizuri. Changanya. Wala sio kwamba ni kitu kigumu, hapana, ni rahisi tu. Umeona tumeshapata tayari vitu vyetu vitatu. Naona kidogo kama baking soda kidogo naongeza kidogo, lakini sio lazima sana. Unaweza ukaweka hata vijiko viwili baking soda. Bado sio haina nani sana. Utakapomaliza hapo sasa tunaweka asali. Weka asali kijiko kimoja kilichojaa vizuri. Kama hivyo. Asali hii ni mbichi kabisa, ile mbichi original. Mbichi inakuwa ni nzuri zaidi kuliko ile iliyopikwa. Baada ya hapo sasa ndio tunaichanganya. Changanya wala usiwe na haraka, changanya tu mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako sasa umekuwa tope. Wote umechanganyikana, hakuna unga mwingine. Iwe tope kabisa ambalo liko pamoja. Kwa hivyo ninachanganya kama hivi na kijiko ama na kitu chochote ambacho unaweza ukachanganyia, ni uamuzi wako tu. Umeona hapa sasa nimepata tope na naona imekuwa ngumu kidogo. Sasa kwa hapa naona ni ngumu kusema kwamba mtu uweze kupaka mahali kwa kweli. Kwa hivyo ninachukua maji kiasi kidogo sana. Maji kama robo kijiko ama nusu kijiko, kidogo sana. Ukiweka nyingi kwa sababu kuna sukari itayeyuka, itakuwa ni maji kabisa. Kwa hivyo tunaweka maji kidogo sana. Ngoja nimalizie kwanza kukandakanda. Tayari umeshachanganyika vizuri. Hapa sasa ndo nachukua maji naweka, na dondoshia kidogo sana ili iweze kuwa ujiuji, rojorojo. Kidogo, umeona? Ehe. Sasa hapa sasa ndio unachanganya sasa ili at least tupate ile rojo. Ukipata ile rojo inakuwa ni rahisi hata kuipaka mahali kuliko ikiwa ngumu namna hii ilivyokuwa. Nachanganya namna hiyo. Basi inapokuwa mchanganyiko unapokuwa tayari kama hivyo sasa, ndio unaangalia sasa maeneo yale ambayo unataka yang'ae. Yani ukipaka hii scrub tayari, yani kama kuna weusi mahali unatoka, hata kama ni kwenye makwapa, kama ni kwenye mapaja, sehemu yoyote, kama una madoa madoa au ya chunusi, michirizi, yote inaondoa hii kitu. Kwa hivyo sasa ndio wakati mzuri sasa unapaka ile sehemu. Ukishakuwa kama hivyo tayari, na maana imeshakuwa tayari. Tumeshaweka michanganyiko yetu yote. Hapo sasa ndio unakuwa huko tayari. Basi baada hapo sasa ndio unapaka lile eneo husika ambalo unaona kwamba lina tatizo. Unapokuwa unapaka, paka kama vile unasugua hivi. Ngoja nikuonyeshe hapa kwenye mkono wangu. Na kuonyesha hapa kwenye mkono. Hapa. Ehe. Sasa unapaka unakuwa kama unasugua hivi.
Sugua kwa dakika tano hivi, dakika sita, unakuwa unasugua. Lakini hata kama hautasugua, bado hii kitu ina uwezo mkubwa sana wa kupenya kwenye ngozi. Kwa hiyo hata kama utapaka tu ukaacha, ikaanza kukaukia pale pia sio mbaya. Kwa hivyo hivi ni vizuri upake wakati unaenda kuoga. Unaona, unasugua kama hivi, inakufanya unakuwa soft vizuri kabisa, tena unateleza. Ni scrub moja nzuri sana. Basi ninakuomba kama bado ulikuwa hujasubscribe, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel na unapenda video zangu, ninaomba usubscribe ili unisupport. Na kisha utabonyeza kengele pale baada ya lile neno subscribe, ili kwamba kila nitakaporusha video zangu zingine, wewe utakuwa ni wa kwanza kupata ujumbe. Nitakaporusha video nyingine itakujulisha kwamba kuna video mpya. Asante, kwa heri.